I don't want beef. Wani, mtu akienda V.C.T. we na take time gani? Sasa ni 1 hour, daktari arudi. Hiyo inaonyesha mimi nimeisha. Hiyo inaonyesha mimi nimeisha. Kwani daktari atoki? Ati mimi, wacha tu ni rest in peace. Nilikuja nini? Wa, hapa naona nikitoka bio. Results inipate mfani. What are you saying? Kwa nini Mungu unatupatia punishment? I am Jose Mourinho. If you think trying is risky, wait till they hand you the bill for not trying.